Alafu habona nikuibie siri moja. Ndio. Wanadamu watakupenda umeshakufa. Ndio. Lakini ukiwa hai huna thamani kwao. Basta kabisa nishamaliza kila kitu. Kati. Naomba nije siku nyingine. No. Vipi? Wana unamfahamu? Mambo vipi? Safi niambie. Uko sawa? Habari ya siku? Mimi nipo kazini. Pole na kazi. Asante. Sasa? Ndio mzee, kazi zinaendaje? Kazi zinaenda vizuri sana. Ndio. Malawi, Zambia, Congo, kote tunaenda. Sawa. Kwa sababu yako. Lavine, nafurahi sana kuwa nchini Burundi. Karibu na watafurahi zaidi. Karina, unaenda wapi muda huu? Kwenda nyumbani kwangu mpaka nikuombe ruhusa. Kwani una discipline wewe binti? Kwenye mahusiano sio kitu kibaya. Acha na mimi nikueleze ukweli wangu. Hii ni deal serious. Tumecheza deal mingi. Kwa hii sasa naomba kwa serious. Umewe safi suwa yere mewe. Teka kuivanga. Hey, kie ni chagera. Uzo mubona. Ache kugusanga. Mpango. Na wewe ndio lazima utapitia mpango utapitia kwa sababu uko ndani ya company na mimi niko nje. Karina, hii ni mara ya tatu sasa unachelewa kuja kazini. Hivyo wafanya kazi watasimamiwa na nani we Kirina? Unanifuatilia sijui nimefika hizi saa, sijui nimetoka hizi saa. For the last time, usiongeze tena kusema kama wewe ni bosi wangu, nasikia? Naendelea na mambo yako, mimi usinifuatilie Kirina. Kirina nini, nimesha kuwa kama wimbo hapa?